Ghetto girl, ghetto girl. God wangu kweli ye ni mso. Ndo mana dhambi kwangu azileti show. Na mshikilia no let him go. Na nikiwa na noma I let him know. Junior na ni jua jua. Kukiwa na giza ye ni jua jua. Vile anadai itakuwa kuwa. Jumpango zake uwa shua shua. Hello guys, kama kawaida, it's your girl Furaha Ghetto Girl. Nita participate ndani ya Gala Life Battle kama rapper, kama kawaida mnajua nafanya gospel rap. Kenye na request tu ni vote yenyu. Vote moja ni kiinde tu peke yake. Vote zenyu zita nisaidia tu sana, nita appreciate kama kawaida mwendelee kunisupport. Meanwhile kwa social media zote, Facebook Furaha Ghetto Girl, Instagram Furaha Ghetto Girl, na pia YouTube ni Furaha Ghetto Girl. God our bless tu sana mkiendelea kunisupport. Thanks. The Gala Live Exposing Talents.